mashirika ya akiba ya mikopo wamewasilisha malalamiko ya leo alasiri mbele ya waziri wa fedha John Mbadi katika kaunti ya Nairobi. Akizungumza na waandishi wa habari, wamiliki hao wamelalamikia kuwa wamekuwa wakinyanyaswa na mamlaka ya kitaifa ya usalama wa barabarani NTSA na mamlaka ya kusimamia sekta ya bima nchini IRA na mamlaka ya udhibiti wa bima, kukiwemo mamlaka ya usafiri wa barabarani na usafiri wa taifa. Hata hivyo, wamiliki hao wameitaka serikali kutekeleza matakwa yao. Ikiwa serikali haitatekeleza hilo, watalazimika kuwa na mgomo kote nchini. Kitu inafanya tuandike hii memorandum ni sababu ya ile shida ametajia kwamba magari yetu hainashikwa na maneno ya auctioneers, na inashikwa sababu ya hizo insurance yanasema, ambao labda hata kesi kifanywa hatuambiwi. Member unakuta ama investor unakuta gari yake imetolewa kwa stage na shikwa sababu ya covers ambazo zinasemekana sio halali, ama claims zingine ambazo hizo claims zinaletwa katika hali ambayo haieleweki. Kuleta gari kwa barabara imekuwa ni kama ni biashara haramu. Ukiamka asubuhi, maaskari wamekupangia laini, county wamekupangia laini, alafu insurance wanakungojea na auctioneers. We cannot continue like this. So we demand that this document be looked upon by the government, and by 25th we expect a response. We expect a response. None, if that does not happen, on 26th we shall be on the streets, not with our vehicles, but kila Mkenya, kila kona tutatembea mguu kazini. Need to get back to my technical team, yes, and tell them how can we address this issue, exactly, so that when you come on Friday, yes, I have something substantive to tell you. Ingine kwa ni kwamba